mimi nitaanza na mambo ya vitu RUTO alifanya jana. Achange kabineti zake, hiyo tuhusu. RUTO change kila kitu. Sisi hatuna shida na hiyo. Weka hata Musalia Mudavadi akuwe mpisi. Hatuna shida na hiyo sisi. Hiyo tuhusu. We change kila kitu. Chukua Moses Kurwa. Umweke kwa akuwe mfanyikazi ya nyumba. Hiyo tuhusu. Hatuna shida na hiyo. We change kila kitu. Sisi hatuna shida na hiyo. Atu umupea Musalia Mudavadi kazi. Sema tu ulikuwa nataka kupea wengine kazi. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, inafaa uangalie uchumi ya Kenya. Si ati una change cabinet. Hiyo tuhusu. Nitaongea kitu ilifanyika Sondu Muriu. Sondu Muriu. Sisi wajaluo, wakati wa maandamano, wajaluo ndio alikuwa na wao. Kila kitu wajaluo ndio wanakufa. Jana wajaluo wanachinjwa kama kuku. Wachinjwa kuku na mbuzi. Jana wanadamu wanachinjwa. Watu wanachinjwa kama kuku. Na hakuna kitu serikali inafanya. Watu wanachinjwa na polisi wako hapo. Wanatoa watu mbio. Raila Mulodinga, baba, tafuta samba mahali. Sisi tuhame, tuache RUTO Kenya yake. Watu wanakufa na hakuna kitu wanafanya. Wakati wa maandamano wenye walikuwa wanakufa ni wajaluo. Jana watu waine wanakufa. Juzi watu waine wanakufa. Juruta kuna target. Wajaluo wakufe ikifika 2022 tusipige kura. Yule target yake. Tunajua kitu kinafanyika. Sisi si wajinga. Tunajua kitu kinafanyika. Anataka wajaluo wakufe ikifika 2027. Apande kama sisi wengi wetu wamekufa. Tusipate nafasi ya kupiga kura. Na unajua watu wanakufa Rigathi Gachagua anaongea venye anataka. Watu wanakufa Koome anaongea venye anataka. Na tukienda maandamano wajaluo ndio wanakufa. Mimi mwanzo wana nikiongea naweka kwa sababu. Sasa watu wetu wakufe na tunyamaze. William Samuel Ruto. Kama unapenda wa Kenya kweli. Tafadhali. William Samuel Ruto. Enda Sondu Muriu. Ama tuma watu wako huko. Wale watu wanakufa huko. Uangalie kitu kinafanyika huko. Kama sio hivyo, Raila Mulodinga, watu wetu wanawawa. Wakati wa maandamano sisi ndio tulikufa. Tuanze maandamano. Kama nataka anaua watu wetu, Juruto hataki tupumzike. William Samuru hataki tupumzike. Tukipumzika watu wetu wanakufa. Ati asere, Ruto anatumia asere na mawe. Ati sisi tukuna mawe, wakale wako na asere. Baba. Ni chance yetu mzuri bwana wanyamaza. Ni chance yetu mzuri. Hii kitu inafanyika. Watu wanakufa ni watu wetu. Na target ni sisi. Mimi sijasikia. Mara yangu ya mwisho nilisikia watu walikufa. Ilikuwa nini? Ilikuwa huko Turukana. Ni watu walikufa. Hata sasa sisi wajaluo tunakufa. Na unaona sasa hivi William Samoei Ruto amepanga mpango ya kuenda Ngunyi. Kila mara Ruto akienda Ngunyi mpaka watu wakufe. Itabidi atolewe siku ya manane. Hiyo jinga bwana usiku wa manane. Hatutakuwa kila mara. Itabidi atolewe mbio usiku kwa manane. Siku ya manane. Na anda. Mr. Speaker. I think what we know for what change we come a cuckoo wako.
Sijasema huyu achinjwe kama kuku. Lakini watu wanakufa inafaa. Watu wanakufa inafaa, kuna watu wanafaa wakufa. Lakini sio sisi. Mimi leo ukweli ya Mungu nimekasirika. Naambia watu wa Jaluo. Watu wa kutoka Kisumu. Siaya. Omosh. Migori. Kisumu. Tafadhali tafadhali. Twende, twendeni Sondu Miriu. Twende Sondu. Twende Sondu Miriu. Tufanye maandamano huko. Hatutakia kila mara tunakufa. Kila mara tunakufa. Na unaona wazee kutoka Luo Nyanza wengine. Wenye napinga Raila Amolo Odinga. Wanapanga mpango. Wanapanga mpango ya kukaribisha William Samoei wetu ili Luo Nyanza. Anji watu wetu wanakufa. Watu wetu wanakufa na wao wanataka wakaribishe William Samoei Ruto. Sahi tunadanganywa. Sahi tunadanganywa. William Samoei Ruto anajua vizuri. Anajua Sahi Ruto anajua vizuri. Ati amechukua kina Kalonzo atuwaongee. Na vitu zake zinaendelea. So, sisi pia kitu tunaogopa. Wanaoda bwana. Sisi pia ukiona tunaongea na uchungu. Ukiona tunaongea na uchungu. Kila mara after 5 years tunaamuka saa 9 ya usiku. Tunaenda kupiga kura. Tunaamuka saa 9 usiku. Tunaenda kupiga kura. Na kura yetu inaibiwa. After 5 years tunaamuka saa 9. Kura yetu inaibiwa. After 5 years tunapiga kura. Kura yetu inaibiwa. Yani tunapiga kura yetu inaibiwa alafu au wao tu wanakuja wanatuua tena. Ati tukiongea mbaya kutini. Raila Odinga. Baba ongea. Agua mbo ongea. Raila. Baba ongea. Odinga. Agua mbo ongea. Baba ongea. Wacha kunyamaza. Sibur manganga. Watu wetu wanakufa. Ni changeti kijui. Jawi. Ni changeti vizuri baba. Changeti vizuri sana. Watu wetu jamaa huko. Acha na wewe. Tutapata nani kwenye tunano. Baba. Aguambo. Sirika. Matiyo. Tufanye hivi baba. Watu wetu wanauawa. Watu wetu wanauawa na tumenyamaza. William Samoei Ruto hakuna target yetu ya 2027. Tukufe tuzipige kura. Raila Odinga kaona tukienda maandamano watu wetu wanauawa. Akasema msiende maandamano, tukasikia baba. Baba akisema tusiende maandamano, watu wetu wanakufa, tukasikia tukienda maandamano. Ati sasa hii atuendi maandamano. Bado watu wetu wanafuata bali mahali yako. Bado wanauawa. Ruto unataka tufanye nini? Ruto tufanye nini? Tukupe nini unataka? Unataka nini tukupe? Unataka nini Ruto tukupe? Ndio usiwe watu wetu. Ije ya kiti bro. Serikali. Serikali ya William Samoei Ruto. Madisiai. Hao wanatushika. Mapolisi. Hao wanatushika. Kwa nini? Sisi wenye tujafanya kitu. Mnatushika. Na watu wanaua watu. Huko Sondu. Hamufanyi kitu. Mimi naongea kama mbunge. Kutoka na Rieda. Baba. Aguambo. Baba ongea. Baba ongea. Tumenyanyazwa kutosa. Na kama ni hivyo. Sisi kama Wajaluo. Tusanye pesa yetu. Tusanye pesa yetu. Tutengeneze inchi yetu. Tukwane president yetu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na hiyo Kenya yetu ya Raila Amolo Odinga. Ukipinga Raila Amolo Odinga. Kitu inafanyika Sondu. Asanteni sana. Thank you.